Habari ndugu mfuatiliaji wa masuala ya teknolojia na masuala mengine yanayokuwa yanaendelea Jikup Tips. Mimi nafanya sana programming na nafahamu programming, masuala yanayohusiana na programming, lakini nimekuwa nikipata maswali mengi sana ambayo yanahusiana na teknolojia kiujumla, ambayo amenipelekea leo niandae somo ambao nafikiri ni muhimu kwa yule labda ambaye alikuwa hafahamu mchakato. Nikasema ni share na wewe ambaye unaweza ukasikia labda sisi niseme amani, sisi niseme furaha baada ya kusikiliza somo hili. Leo nitaenda kukuelekeza uhusiano mkubwa ambao upo kati ya hichi ninachokifanya mimi programming na masuala mengine kompyuta na teknolojia nyingine unazozifahamu duniani ambazo unaziona labda ni za ajabu, haziwezekani kwenye ufahamu wako wa akili, au labda unazisikia tu labda wengine wanafanya huko. Lakini naweza nikakufahamisha kitu kimoja hapa ukajua labda ni nini cha kufanya. Japo nitakwambia kwa kifupi, ila haya mambo yapo kiundani zaidi. Ukifanya kiundani zaidi unaweza kuwa kama watu wengine unaowasikia wanafanya vitu gani, si vitu gani kwenye teknolojia. Nitaenda kukuelekeza au nikisema kuelekeza sijatumia lugha nzuri. Nitaenda kukueleza uhusiano mkubwa uliopo kati ya mchanga, madini ya silicon, semiconductors, transistors, logic gates, binary, integrated circuit ambao wanaita AC. Ukienda kwa fundi na kifaa chako cha umeme atakwambia AC imeungua, ndio hiyo integrated circuit. Microcontrollers, processors, assembly language, compiler, hatimaye programming hardware, software, kisha kupata program ambazo nikisema software mwingine anaweza asielewe. Software ni kama hizo program unazoziona kwenye simu yako, labda kwa mfano calculator, hiyo ni software. Na mfumo unaofanya simu yako iwake unaitwa software. Kama unatumia kompyuta wewe kusikia operating system, kwa mfano Windows, kwa mfano Linux, kwa mfano Macintosh, hizo zote ni softwares. Ni softwares za kuna softwares za kiwango kidogo na kuna softwares za kiwango kikubwa. Sasa nitaenda kuelezea uhusiano mkubwa uliopo baina ya vitu kwenye teknolojia, hasa vifaa vinavyotumia umeme kama kompyuta, simu na jinsi vinavyotekeleza kazi zake. Moja kwa moja katika mtiririko huu nitaenda kuelezea habari ya mchanga. Mchanga ni msingi wa yote katika teknolojia, lakini mchanga naozungumzia mimi hapa ni ule mchanga ambao unauona kwenye pwani, yani kwenye zile fukwe za fukwe za bahari na pwani. Kusema pwani sio lazima iwe ufukweni, ni pwani inayoweka pwani. Na vikili vile vinapatikana kwenye mito. Hii mchanga inapatikana kwenye mito. Na ndani ya mchanga huu kunakuwa madini mengi sana, lakini moja ya madini muhimu sana kwenye teknolojia ya electronics ni madini ya silicon. Silicon ni element ambayo inapatikana kwa wingi sana duniani na ni kiungo muhimu sana katika kutengeneza vitu vinavyoendesha mambo mbalimbali, yani vifaa vya umeme na maanisha. Kwenye mchanga kuna hayo madini. Kwa hiyo mchanga ukichukuliwa ukichakatwa vizuri, mchanga wa pwani au mchanga wa baharini, kapimwa vizuri ukachakatwa, mwisho wa siku inapatikana madini ya silicon. Silicon ni kiungo madini ya silicon ni kiungo muhimu sana katika teknolojia, katika ulimwengu wa electronics. Silicon ni kiungo muhimu sana. Silicon peke yake ni metali. Yenyewe ina sifa ya pekee sana hii metali. Tunapozungumzia kwenye umeme tunazungumzia kuna vitu vingi tunaweza kuzungumzia kwenye umeme, lakini kwa mimi hapa nazungumzia jinsi ya upitishaji wa umeme. Upitishaji wa umeme tulishazoea kwamba nyaya ndio zinapitisha umeme kutoka hapa kwenda hapa. Lakini silicon nayo ni kitu kinachohusiana na hivi vitu. Silicon ina sifa ya pekee. Silicon ina sifa ya kupitisha umeme kwenye hali fulani na kuto kupitisha umeme, yani kuzuia umeme usipite kwenye hali fulani. Lakini vile vile siri kubwa iliyo kwenye silicon ni ile tabia yake ambayo unaweza ukachanganya na elementali nyingine. Ukaweka kemikali nyingine ndani ya silicon ukadhibiti mtiririko wa umeme ndani ya silicon. Kwa yenyewe ni nusu. Nikisema nusu namaanisha kwa mfano wewe nyumbani kwako una taa, hata kama taa zako ni wireless, sijui kama taa zako ni wiring za kawaida za Tanzania, kutoka kwenye switch unaoibonyeza switch hadi kufika kwenye taa unabonyeza inawaka, huwa kunakuwa waya. Switch ikiwa on taa inawaka, lakini switch ikiwa on afu ule waya ambao unapeleka umeme kwenye taa ukakatwa, taa haiwezi kuwaka hata kama switch ipo on.
Kwa sasa tukifanya tuchukue silicon tuweke pale katikati. Kwenye hali fulani itaruhusu taa kuwaka na kwenye hali fulani itaruhusu taa isiwake. Hiyo ndio silicon. Na unaweza ukacontrol mtiririko wa umeme kwenye silicon, ndo umuhimu au niseme umuhimu uliopo kwa silicon hadi inatumika kwenye electronics, kwenye vifaa vya umeme. Kwa hiyo tabia yake inafanya iwe muhimu sana katika ulimwengu wa electronics. Baada ya silicon tunakuja kuangalia kitu cha tatu ambacho nikutajia hapo, tunakuja kuangalia semiconductors. Semiconductors ni vifaa vinavyotengenezwa kwa kutumia silicon. Silicon ambayo imechanganywa na element nyingine kwa uangalifu mkubwa sana. Hivi vitu vinachanganywa kwa umakini mkubwa sana. Inachanganywa kwa uangalifu mkubwa sana. Hii hapa inasababishwa kwa kuongeza, inakuwa semiconductors. Hichi kifaa semiconductors, silicon inachukuliwa unaongeza kiasi kidogo sana cha element nyingine, ambayo hii inaweza kubadilisha jinsi silicon inavyopitisha umeme. Kwa mfano kama ilikuwa ipitishi, unaweza control ipitishe umeme. Hii inatuwezesha kutengeneza vifaa vinavyoweza kudhibiti mtiririko wa umeme kwa usahihi zaidi. Kwa kutumia kemikali unaweza kuicontrol silicon, ule mtiririko wa umeme kama iko inaruhusu, unaweza kucontrol. Nikisema kucontrol unaelewa, ni sawa na kusema kwamba niongeze sauti au nisiongeze sauti. Niongeze sauti, nipunguze sauti. Ukipunguza sana redio hailii. Ukiongeza inalia kwa sauti. Ukipunguza hivi inalia kidogo. Ndio kama hivyo. Una control sauti, si ndio? Baada ya semiconductors tunakuja kifaa kingine kwenye masuala ya umeme. Tunakuja kifaa kingine, kifaa cha transistor. Transistor zenyewe ni switch ndogo za kielektroniki. Transistors ni moja ya vifaa muhimu sana ambavyo vinatengenezwa kwa kutumia semiconductors, hiyo ambayo imetengenezwa kutoka kwenye mchanga. Kwenye mchanga tunapata madini ya silicon. Madini ya silicon tunafanyia processing inapatikana semiconductors. Semiconductors zinakuja kutumika kutengeneza transistors. Transistors ni switch ndogo. Naelewa hivyo. Transistors ni switch ndogo ya electronics. Na ninaposema ndogo, ni ndogo kweli. Transistors ni moja ya vifaa muhimu sana vilivyotengenezwa kwa kutumia semiconductor. Na fikiria transistor kama switch ndogo sana ya umeme kama nilivyokuambia, ambayo inaweza kuwashwa au kuzimwa kwa kutumia ishara ndogo ya umeme. Yenyewe inawaka au kuzima kwa kutumia ishara ndogo ya umeme. Zingatia hapo, ili ufahamu haya mambo kiundani, lazima labda uko kwenye sekta ya umeme, lakini mimi lengo langu kubwa ni nataka nikupitishe kwenye hili jambo la muhimu kwenye tehama, kutoka mchanga hadi kufikia teknolojia ya software na kuaje. Hapa nakuhusia transistors, bado tupo kwenye tunazungumzia vitu vigumu. Yaani tuko tunazungumzia ni kipengele cha hardware. Kwa jinsi gani hardware inakuwa inatengenezwa kwenye teknolojia. Hardware yenyewe inayozungumza ni ile ambayo inahusiana na masuala ya umeme. Transistors ni ndogo sana kiasi kwamba inachukuliwa mamilioni, uelewe mamilioni ya transistors yanakuwa embedded kwenye kwenye chip ndogo. Naposema chip ndogo ni kama kwa mfano tuseme kila kipande ka line, au tuseme memory card kama unaifahamu memory card, chip ile chip memory card. Zinakuwa ziko mamilioni ya transistors kwenye kidude kama hicho. Switch ndogo zinakuwa mamilioni kwenye kidude kama hicho. Umeelewa? Hiyo ni transistors ambayo inatengenezwa na semiconductors. Baada ya semiconductors tuje tuangalie kipengele kingine cha muhimu sana. Kipengele cha logic gates. Nataja kwa Kiingereza, nianze kutaja kwenye mchanga kwa Kiswahili, kwa unataja silicon, na pengine Kiswahili ni kigumu. Lakini mimi ninachotaka uelewe, nilichokuwa nimekusudia kukuelewesha siku ya leo. Logic gates ni akili rahisi sana ya kielektroniki. Ni akili rahisi ya kielektroniki. Kwa nini tunasema akili? Tuangalie hapa kwa nini tunasema ni akili rahisi. Kwa kuunganisha transistor kwa njia maalum ya kitaalamu manake. Ukitaka kuwa na utaalamu huu uende ukasomea au masuala ya transistor na jinsi gani inafanya kazi katika hapo. Kwa maana tunakuta tunatumia neno kwa njia maalum. Huo maalum kama unataka kuelewa uende ukajifunza zaidi. Tunaweza kutengeneza logic gates, milango ya mantiki, yani milango ambayo inaweza kufanya maamuzi. Mantiki.
mara nyingi unapoona kitu kinasema mantiki kwamba hii make sense, yani mantiki ni kitu ambacho inaweza kuwa ni kweli au sio kweli kutokana na jinsi fulani, yani kama maamuzi. Hizi ni kama vizuizi vya ujenzi vya akili ya kielektroniki. Logic gates hufanya maamuzi rahisi kulingana na ishara za umeme zinavyoingia na kuna aina mbalimbali za logic gates. Kuna aina mbalimbali za logic gates. Kutoka kwenye transistors unakuja kwenye kipengele cha logic gates hiki hapa. Kuna aina nyingi za logic gates, kuna NAND, kuna OR, kuna NOT, kuna au pekee. Na kila moja inafanya kazi kulingana na sheria rahisi za mantiki. Nikisema NAND, AND, OR, NOT au pekee, yule ambaye amesoma programming kidogo anaweza kanielewa. Hii ipo kwenye control statements au tuseme decision statement kwenye programming nyingi kwenye programming language nyingi zile za high level kama Java. Kwenye Java utakuta kuna if statement ambayo yenyewe inakuwa inafanya maamuzi kulingana na taarifa inayopitishwa pale. If statement ambayo inakuwa inatemea if this do this, if this and this do this, if this or this do this, if this or this and this, yani do this, kwamba kama hiki ni sahihi, hiki sio sahihi, fanya hiki. Kama hiki na hiki ni sahihi, fanya hiki. Kama hiki au hiki ni sahihi, fanya hiki. Kama hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki ni sahihi, fanya hiki. Hiyo ndo kama logic gates kwenye electronics. Kwenye programming ni control statements kama hivyo. Baada ya hapo unakuja kwenye binary. Unakuja kwenye binary. Labda hujaona muunganiko ambao uko kati ya transistor na logic gates, unaweza kufahamu kwa mbeleni, itakuelezea zaidi huko mbeleni. Kwa kutoka kwenye mchanga tunakuja tunapata madini ya silicon, tunakuja kupata semiconductors, tunapata transistors. Transistors tunakuja kuingia kwenye kipengele cha logic gates kwenye mantiki. Sasa mantiki fulani ukisoma sana kwenye transistors hapa kiundani zaidi utaona inaingiliana na logic gates. Lakini hapa vitu vingi sana, nikisema nielezee kila kitu ningekuwa na uwezo wa kuelezea. Ningekuwa na taaluma zote hizi ningekuwa naweza kukuelekeza labda hata kwa muda sana, miezi kadhaa. Kila kipengele kinachukua muda kadhaa, yeah. Lakini tuje tuangalie binary. Baada ya logic gate tuangalie binary. Binary ni lugha ya kompyuta. Kompyuta zinafanya kazi kwa kutumia mfumo wa namba unaoitwa binary. Kompyuta yenyewe inafanya kazi kwa kutumia mfumo wa namba. Na kama ulikuwa ufahamu kompyuta, tunasema kompyuta usifikiri ile dude likubwa. Kompyuta ni kifaa kinachotumia umeme ambacho kinaweza kinachukua taarifa kwa mtumiaji, kikazichakata, kikatoa majibu kusudiwa kwa mtumiaji na kuyahifadhi hayo majibu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Maana hauji kurudia tena mchakato kwa sababu majibu yapo. Kwa kuipa tu data mara moja inachakata. Kwa hiyo mimi ukija kuniambia kusema mfano wa kompyuta, nitakwambia mimi mtu anayejua hesabu sana huyo atakuwa ni kompyuta. Nitakwambia saa ni kompyuta, nitakwambia calculator ni kompyuta, nitakwambia kiswaswadu ni kompyuta, nitakwambia smartphone ni kompyuta, nitakwambia private computer ile ni kompyuta, nakwambia desktop computer ni kompyuta. Vitu vingi sana kutajia kwenye meta kwa tutajia ni vitu vinavyodili na data na kutoa majibu vingi ni kompyuta. Mimi ndio nitakutafia, lakini ukija kwenye tafsiri ya watu sasa ya kawaida nakwambia kompyuta mpaka alikuta limekaa mezani pale, basi mtu amebeba kwenye begi, hajui ndio kompyuta, hata simu yake hajui kama ni kompyuta. Kompyuta zinafanya kazi kwa mfumo wa nambari unaoitwa binary. Mfumo huu una tarakimu mbili tu, yani 0 na 1. Fikiria moja kama kuzimwa na fikiria 0 ni kuzimwa na 1 ni kuwasha. Na ulikuwa hujaona muunganiko wa transistor na logic gates, lakini hapa unaweza ukaupata. Kwa switch zetu za transistors, 0 ni kuwasha kwenye switch za transistors. 0 ni kuzimwa, imezimwa. 1 imewasha, 1 ni washa. 0 ni zimwa kwenye switch za transistors. Umeelewa kitu kinachoendelea? Kompyuta zinafanya kazi kwa kutumia mfumo wa nambari unaitwa binary.
Mfumo huu una tarakimu mbili, 0 na 1. Fikiria moja kama zimwa na fikiria 0 kama zimwa na 1 kama washa kwa switch za transistors. Logic gate hutumia ishara hizi za binary kufanya hesabu na maamuzi. Kwa logic gate tulizozijadili zinatumia ishara hizo kutoka kwenye transistors 0 na 1 kufanya maamuzi. Inatumia hizo, kama ni 1 nifanyaje, kama ni 2 nifanyaje. Logic gates zinatumia hizo. Kama ni 1 na hizi sio 1 nifanyaje. Hizo logic gates. Kwa logic gates zinatumia muundo kwenye semicon. Unapo unatoka kwenye transistors. Kumbuka transistors ni switch ndogo. Sifa ya switch ni kuwasha na kuzima. Transistors inatoa majawabu mawili manake. Transistors inatoa majawabu mawili, kuzima na kuwasha. Logic gate inatumia hao majawabu kufanya maamuzi ya hesabu. Kama imezimwa nifanyaje? Kama iko on nifanyaje? Hivyo. Tunaendelea. Nafikiri hapo umeweza kupata picha. Ukifuatilia haya mambo unaposikia jambo kwa mara ya kwanza, jaribu ulisikia umalize kutoka panayokuelekeza, lakini pia chukua muda wa kufuatilia kipengele kimoja kiundani. Kwa sababu mimi siwezi nikachukua muda mwingi sana kuelezea kila kitu. Muda utakuwa mrefu sana na mwisho wa siku mtu hutaelewa dhamira yako. Na kwa kutumia logic gates, kompyuta inaweza kujua kama namba moja ni kubwa kuliko nyingine au inaweza kufanya hesabu rahisi kama kujumlisha na kutoa. Kwa kufika hapa, masuala ya kujumlisha na kutoa kompyuta inakuwa inaweza kufanya. Kujumlisha na kutoa inakuwa inaweza kufanya. Sasa kinachofanyika mpaka uje kupata kompyuta, kuja kupata teknolojia ambayo ni kitu complicated sana. Hivi vitu vinakuwa ni complex. Ninaposema ni complex, vinakuwa complex. Kutoka simple kuwa complex. Inakuja inatengeneza teknolojia ambayo ni kubwa sana. Tuendelee baada hatujafika mwisho. Kwa sababu nilikuwa nimekutajia vingi. Tumetoka kwenye mchanga, tumepata madini ya silicon. Madini ya silicon yametengeneza semiconductors. Semiconductors zimetengeneza switch ndogo ndogo inaitwa transistors. Transistors tumekuja kujifunza kidogo kuhusiana na logic gates, akili rahisi za electronics. Logic gates tumekuja kuangalia binary. Binary ambayo ni lugha ya kompyuta ambayo yenyewe inategemea maamuzi kutoka kwenye transistors ambayo aidha imezimwa au imewashwa, na maamuzi yao yanatumika na logic gates kufanya maamuzi au mahesabu fulani. Kama kujumlisha na kutoa. Hesabu rahisi kama kujumlisha na kutoa. Tutakuja kitu cha 7. Kitu cha 7 kwenye orodha yetu ni integrated circuit. Integrated circuit IC au ubongo mdogo uliounganishwa. Integrated circuit ni kutajia IC. Unaweza na kifaa cha umeme ukataka kimepiga short ukapeleka kwa fundi akamwambia bana IC imeungua. Hizo umeme nyingine au hii hapa ndio imekufa, kwa sababu kupata spare ya IC ni ngumu, hata ukipata inaweza isimatch na hivi vifaa. Hii sasa ndio IC tunayozungumzia hapa, ambao tunaweza kusema ni kama ubongo mdogo uliounganishwa. Integrated circuit au kwa lugha rahisi ni chip, kama nilivyokueleza hapo awali. Chip inakuwa ina mamilioni ya transistors na ni kama bodi ndogo sana ambayo ina mamilioni au hata mabilioni ya transistors na logic gates zilizounganishwa kwa pamoja kwa njia ngumu sana. Kwa njia ngumu sana. Ndio maana nakuja unasema kwamba watu wa bara fulani wana akili sana au wanafanya kitu fulani kwa kusofati, kwa sababu ya hichi kitu tunakuja kujifunza kwamba ni kitu kigumu kuunganisha hivi vitu, lakini vitu ambavyo vinahitaji mchakato na utulivu, ila wewe mwenyewe kama binadamu unaviweza. Fikiria kama mji mdogo uliojaa nyumba, yani hizo nyumba yake ni transistors na barabara ni nyaya. Fikiria mji mdogo ambao umejaa nyumba na barabara. Chukulia nyumba kama transistors, chukulia hizo barabara kama nyaya zilizounganishwa kwa ustadi. Zinakuwa zimeunganishwa kwa ustadi kama inavyotakiwa ili kufanya kazi iliyokusudiwa. Na nikwambie AC ndio sehemu muhimu sana ndani ya vifaa vyetu vya kielektroniki ambavyo vinafanya kazi nyingi sana. Inafanya vifaa vya electronics hata ukione wapi. AC, integrated circuit, sehemu muhimu sana. Hata uone hapa kuna libata nilikubwa si limekaaje, si likifani likubwa kiasi gani, lakini mwisho wa siku hizi chips ndio zinafanya kazi sana. Tunakuja kwenye kitu kingine hapa. Baada ya integrated circuit tulikuwa tunasema kwamba tunafuata microcontroller. Microcontroller ni kompyuta ndogo
iliyokamilika. Microcontroller ni aina maalum ya integrated circuit. Integrated circuit ni ubongo mdogo uliounganishwa. Microcontroller ni kompyuta ndogo kamili ambayo imekamilika. Microcontroller ni aina maalum ya integrated circuit. Fikiria kama kompyuta ndogo sana kwenye chip moja. Yaani fikiria kama kompyuta kadogo kamili, kompyuta kwenye chip moja. Hiyo ndio microcontroller. Na hiyo inakuwa na kama ubongo, inakuwa na kama kumbukumbu. Yaani microcontroller inakuwa na vipengele hapo. Ukijifunza vizuri kuhusiana na microcontroller hapo unaweza kaelewa ni nini ninachomaanisha. Kuna sehemu ya kuprocess data, kuna sehemu ya kuhifadhi data. Kwa ajili ya yenyewe itaitumia hizo data. Na vile na sehemu ambayo inaweza ikaruhusu vifaa vingine kuingiliana kwenye ulimwengu wa nje. Ndio hivi unakuta kifaa kina sehemu ya kuweka charger, na ukichaji inaenda kwenye betri inakuwa ina charge. Na kuna sehemu ya kuchomeka earphone, ukiweka inakuwa inasikika kwenye masikio. Kuna USB port. Hiyo inafanya hiyo vitu inakuwa controlled kwenye microcontroller. Ndio hiyo inaweza yenyewe ina process, inachakata. Ni kitu gani kilichowekwa? Ni kitu fulani. Inahifadhi. Kitu gani kilichowekwa? Ni kitu fulani. Na vile inafanyaje? Inaruhusu kuingiliana na ulimwengu wa nje. Ndio unakuta kompyuta ina ports. Hivi hapa inakuwa kwenye vifaa mbalimbali. Inatumika sana katika vifaa mbalimbali. Microcontroller hutumiwa sana kudhibiti vifaa mbalimbali kama vile mashine za kufulia, microwaves, na hata kwenye magari zipo nyingi. Tunakuja kwenye kitu kingine ni processor. Processor, ubongo mkuu wa kompyuta. Processor inaitwa CPU. Kwenye vitabu vya tehama shule ya msingi na wapi inakuwa imeandikwa kiku, kichakato kikuu, kwa Kiingereza CPU. Processor, ubongo mkuu wa kompyuta. Processor au central processing unit. Tumetoka kwenye mchanga, tumepata madini ya silicon. Madini ya silicon yanatumika kutengeneza semiconductors kwa kuweka kemikali fulani ndani inayodhibiti mtiririko wa umeme ndani yake. Semiconductors zinakuja kutumika kutengeneza transistors. Inakuja concept ya logic gates. Logic gates inakuja binary number. Tunapata majawabu ambayo yanatoka kwenye logic gates, kwenye transistors ambazo tunasema ni switch ndogo ndogo. Na sifa ya switch ni kuzima na kuwasha. Kuzima ni 0, kuwasha ni 1. Inatumia hayo majawabu kufanya mahesabu ndogo ndogo kama kujumlisha na kutoa. Uelewe hivyo. Tunakuja kupata AC. AC kiufupi, logic gate na transistor zinafanya kazi pamoja. Tunakuja kupata integrated circuit. Nikakwambia ni integrated circuit ni kama mji mdogo ambao umejaa transistors na barabara za nyaya. Tunakuja kupata microcontroller. Microcontroller inatumika kwenye vifaa vingi kama mashine za kufulia na nini. Lakini tuingia kwenye kipengele kingine hapa ni processor. Processor ni ubongo wa kompyuta au tuseme central processing unit. Ni AC ngumu zaidi. Yaani AC ambayo ina mchakato mgumu zaidi. Imetengenezwa kwa mchakato mgumu zaidi. Fikiria kama ubongo mkuu wa kompyuta yako au simu yako ina mamilioni. Hiyo inaposema CPU, ufikirie hivyo vitu. Ndio hicho kitu kipo kwenye simu, kinafanya unatumia simu. Kinafanya simu ziwe na bei zinatofautiana. Ndio hicho kitu. Kama hicho kitu linafanya vitu vinatofautiana. Yenyewe ina mamilioni au tuseme mabilioni ya transistors na logic gate ambazo zinafanya hesabu zote. Yaani zile zinatekeleza kila kitu. Yaani zenyewe zinapiga mahesabu, zinakuleti kwa okay, saizi amebonyeza anataka kumpigia fulani, inachakata. Okay, saizi anataka tume message, inachakata hicho kitu. Okay, tunataka tubadilishe hii sauti iwe umeme, inachakata. Inahifadhi umeme, inakusafisha kwa njia ya mawimbi. Hizi zinaendesha program na kusimamia kazi zote zinazofanyika kwenye kifaa chako. Hizi CPU ni AC ngumu, ni integrated circuit ngumu zaidi. Assembly language. Tunakuja kipengele kingine, assembly language. Maagizo ya moja kwa moja kwa processor. Ili kuambia processor nini cha kufanya, tunatumia lugha maalum. Huwa inatumika lugha maalum inayoitwa assembly language. Hii ni lugha ya ngazi ya chini sana ambayo ni karibia sawa na
lugha ya binary ambayo processor inaelewa moja kwa moja. Kila amri katika assembly language kwa kawaida inalingana na operation moja rahisi ambayo processor inaweza kufanya. Kuandika program kwa assembly language ni ngumu na inachukua muda mrefu kwa binadamu. Elewa. Assembly language ni programming language naweza nikasema, ambayo inakaribiana na binary number ambayo processor inaielewa moja kwa moja. Baada kutoka hapo tujifunze kitu kimoja hapa, tuseme compiler. Nikwambie kuhusiana na compiler. Compiler ni mtafsiri wa lugha za program. Nilikwambia assembly language kuiandika ni ngumu sana kwa binadamu. Hapa tunakuja kuangalia compiler. Compiler tunasema ni mtafsiri wa lugha za program. Ili kurahisisha kazi ya kuandika program, wataalamu sasa kwenye teknolojia wameunda lugha za program za ngazi ya juu. Assembly language ni lugha ya ngazi ya chini, lakini wataalamu wameunda lugha za ngazi ya juu ambazo ni rahisi kwa wanadamu kuelewa na kuandika mifumo. Zinaeleweka kwa wanadamu. Japo hapo zinaeleweka kwa wanadamu, lakini basi watu wanakuambia programming ni ngumu sana. Kila kitu ni kigumu kama ukifahamu. Kisha kifahamu vizuri basi kinakuwa rahisi. Mifano ni kama C++, Java, Python na JavaScript. Hizi zinatumia maneno na sarufi ambayo inafanana na lugha zinazozungumzwa na wanadamu. Zina sarufi nazo, zina utaratibu wake maalum wa jinsi gani ya kuzifanyia kazi. Lakini pamoja na hivyo, ni programming language binadamu wengine hawazielewi, wengine wanazielewa na tunazitumia kila siku kutengeneza software, lakini processor yenyewe haiwezi kuelewa lugha hizi. Haiwezi kuzielewa hizi lugha moja kwa moja. Ndio maana hapo wataalamu wakaja na concept ya compiler, wakaja na uzinduzi wa compiler. Hapa ndio compiler inakuja inaingia. Compiler ni program maalum ambayo inachukua program iliyoandikwa kwa lugha ya ngazi ya juu kama hizo Java na kubadilisha kuwa assembly language au moja kwa moja kuwa binary. Inakufikiria unaandika Java. Hata ukiandika Java code gani itakuwa compiled kuwa assembly language. Au compiler au lugha zingine compiler yake inabadilisha moja kwa moja kuwa binary. Umeelewa? Ambao processor yote hiyo ni kwa ajili ya processor iweze kuelewa, ili iweze kuingiza kwenye mfumo wa umeme, iweze kufanyika kazi kwenye transistors na logic gates mle ndani, ili iweze kujibu kama unavyotarajia wewe. Baada ya kusoma habari ya compiler, tuangalie programming. Programming ni sanaa ya kuandika maelezo. Programming ni sanaa na sayansi ya kuandika maelekezo au niseme program kwa kompyuta. Ukija kusoma maana za kompyuta, sehemu nyingine utakuta wamekwambia kwa kompyuta ni kifaa kinachotumia umeme ambacho kinaweza kikachukua maelezo kutoka kwa mtumiaji na kikachakata hayo maelekezo chini ya utaratibu au chini ya maelekezo maalum na kutoa majibu kisha kuyahifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sasa hayo chini ya maelekezo maalum, haya maelekezo sasa ni sanaa na sayansi ya kuandika maelekezo program kwa kompyuta ili ifanye kazi fulani. Programmers hawa hutumia lugha za program na compiler sisi, yani tunafanya programming. Kama unafanya programming na wewe ni program, unatumia lugha za program na compilers kuunda program mbalimbali, kuanzia program rahisi za hesabu hadi program ngumu za kuendesha mifumo mikubwa. Software, baada ya programming unakuja kuunda software. Software ni seti ya program, data na maelekezo ambayo inaambia kompyuta jinsi ya kufanya kazi. Software tayari ni kitu ambacho kimeshakuwa kimekamilika. Fikiria kama mtu. Fikiria kama mtu. Ana mikono, ana macho, ana miguu, ana nywele. Tuseme ana macho, ana pua, ana mdomo, ana mkono, ana viungo vya ndani na vya nje. Hivyo ndio software ilivyo. Kwa sasa kila kiungo kinakuwa kinafanya kazi fulani. Ndio hivyo inakuwa ni set ya program. Unakuwa na program mbalimbali huko ndani. Zinakuwa zinafanyaje?
zinakuwa zinafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuaccomplish kazi fulani. Hii na software, ninaposema software ni set ya program, data na maelekezo ambayo inaambia kompyuta jinsi ya kufanya kazi. Hii ni pamoja na kila kitu unachokiona na unachotumia kwenye kompyuta yako au simu yako, kama vile mfumo wa uendeshaji. Nikisema mfumo wa uendeshaji ni kama vile Windows, Android au kwa wale wanaotumia simu za kampuni ya Apple inaitwa iOS. Windows ya Microsoft, Android ya Google, iOS ya Apple. Na program za ofisi. Program za ofisi kama Microsoft Office, zingine program za michezo, game, program za kuvinjari, browsers kama Google Chrome, Firefox, Safari. Software imeandikwa kwa kutumia lugha za program na inafanya kazi kwa kutumia vifaa vya kielektroniki kama processor na kumbukumbu. Kwa pamoja na kwamba inaandikwa hiyo, lakini mwisho wa siku inaenda kucommand processor ifanye kitu gani, na processor yenyewe inaenda kucommand kifaa kinachohusika na hicho kitu unachokitaka wewe kifanye kama unavyotaka hivyo. Kwa uhusiano mkubwa hapa nimemaliza huu muunganiko. Kuna mchanga, muunganiko wa kutoka mchanga unapata silicon unapata semiconductors unapata transistors, kuna concept ya logic gates, unakuja kupata binary. Binary ni huo mchakato unaotokana na mchanganyiko wa logic gates na transistors. Integrated circuit unakuja kupata muunganiko wa mamilioni ya transistors, au mfumo ambao umeunganika logic gates na transistors kwa ajili ya kucontrol kitu fulani. Unakuja kupata microcontrollers. Integrated circuit maalum, yenyewe ni maalum. Ninaposema maalum ni maalum. Uwezo kadri ukachukua microcontroller ya kwenye traffic light ukaja kutengeneza ukaja kuweka kwenye mashine ya kufulia, haiwezi kufunction. Kwa kuna kitu kingine tunakuja kujifunza processor, mabilioni ya transistors na logic gates ambazo zinafanya kazi na hesabu zote zinazokuja. Assembly language tukaja kujifunza compiler ya kubadilisha programming language kama Java kuwa assembly language ambayo inaeleweka na processors. Kujifunza programming, sanaa ya kuandika kodi, software, program iliyokamilika. Sasa hatimaye tunaweza tukahitimisha. Unaweza kuona jinsi kila dhana inavyojenga juu ya nyingine, na tukianza kwa mchanga tunapata silicon kama nilivyokueleza. Silicon inatumika kutengeneza semiconductors ambao ni msingi wa transistors. Transistors zinaunganishwa kutengeneza logic gates. Kwa logic gates zinatengenezwa na transistors ambazo zinafanya maamuzi kwa kutumia binary. Binary ni sifuri na moja. Kwa maana sifuri ni uzima, imezimwa, moja ni washa. Transistors zinatengeneza logic gates. Logic gates zinafanya maamuzi kwa kutumia binary. Binary ni mfumo wa namba 2. Alafu tunapata mamilioni au mabilioni ya transistors logic gates ambazo zinaunganishwa zinatengeneza integrated circuit moja, chips. Inakuwa ni chip kama memory card, inakuwa ukubwa wa memory card ile. Microcontroller vile kwa kupata microcontroller unapata processor ambao ni aina maalum za integrated circuits ambazo zinaweza kutekeleza maagizo mengi sana. Ili kuambia processor ni nini cha kufanya, sasa inatumika assembly language. Maana sasa unaweza kuicommand sasa computer kwa kutumia, unaweza kuicommand processor ikufanyie kitu fulani, inaweza kutumia program fulani kwa kutumia assembly language au lugha za program za ngazi ya juu ambazo zinatafsiriwa na compiler. Na mchakato wa kuandika maelezo haya unaitwa programming, na matokeo yake ni software ambayo wewe mtumiaji unaweza kuingiliana nayo ili kufanya kazi mbalimbali kwenye vifaa vya umeme, vifaa vya kielektroniki kama kompyuta. Na kwa kifupi nikwambie tu ni kama mnyororo mrefu ambapo kila kiungo kinategemea kiungo kingine, kutoka kwenye mchanga hadi kwenye programu unayotumia. Ni kitu
kipo kama hivyo. Mimi nafikiri dhamira yangu unaweza kuwa umeielewa hapa. Dhamira yangu unaweza kuwa umeielewa. Mwisho wa siku ukitaka kujifunza kitu, angalia una base kwenye kitu gani. Angalia jinsi huu mchakato ulivyo mrefu. Angalia mchakato ulivyo mrefu. Utasema unataka kujifunza programming, mwisho wa siku haujui hata how programming. Kwa nini programming? Programming kitu gani? Yaani inakuwa ngumu sana. Kwa at least ukifahamu safari kama hii ya kwenye teknolojia, kidogo unaweza kujua jinsi ya kujiposition, ukae wapi kwenye swala la teknolojia. Na kila kipengele hicho kutajia hapa kina upana wake mkubwa sana na kina fursa nyingi sana za kupata fedha, kipato kutokana na wewe tutakapoamua ukae wapi. Japo kwa jamii yetu ya Kitanzania huku bado sana, lakini jinsi tunavyoendelea kusaliana na kukua, mwisho wa siku haya mambo yanaenda kule na kule. Vizazi na vizazi huko mababu zetu walikuwa hawafahamu hivi vitu na huenda hata havikuwepo. Naweza nikasema kwa mlio nao mimi, kizazi cha baba yangu mimi, ama maswala anaweza wakawa hawafahamu, lakini wewe kijana wa kileo umekuja kwenye ulimwengu ambao hivi vinafahamika, wanakuja nakwambia artificial intelligence ni kitu cha ajabu. Unakuja unaona kama kimezaliwa. Ni vile tu TEHAMA ina vitu vingi, hakikuzaliwa kwa muda ule kwa sababu ilikuwa inategemea vingine vifanyike kwanza. Artificial intelligence inatokana na ukiwa na utajiri wa taarifa, kama unaweza kupata taarifa, unaweza kutengeneza artificial intelligence. Kwa sababu inatokana na logic gates nilizokufundisha hapa. Logic gates ndio zinatengeneza transistors. Kwenye programming tunasema control statement ndio zinatengeneza hiyo artificial intelligence. Ni if statement, ni very complex control statement zile. If this do this, if this do this. Hii complex combination ndio inatengeneza artificial intelligence. Hatimaye leo teknolojia imerahisishwa, unatumia kitu ambacho watu wengine washatengeneza, hauna haja ya kutengeneza. Ulikuwa hujui programming, unaweza kujifunza programming kwa kutumia artificial intelligence. Kwa ndio teknolojia inavyoenda, ila ni kutoka kwenye mchanga. Nasikia siku na kombola, siku na robot, mifumo yote, mitambo yote inatokana na mchanga ambao unatengeneza hizo ni semiconductors na microcontrollers kwa ajili ya kazi maalum. Kwa mfano microcontroller control bomb tofauti na microcontroller ya mashine ya kufulia na mashine ya taa za barabarani. Basi mimi naweza kusema tutakiwa wakati mwingine, na nikukaribisha katika mafunzo ya programming. Mafunzo ya programming inakuwa na lugha nyingi sana. Hadi leo kuna lugha nyingi sana za programming. Mimi najihusisha programming, natengeneza software, web application, mobile apps na mifumo ya websites mbalimbali. Nafanya consultation, yani kwa maana ushauri wa mambo haya ya programming, na fanya ukufunzi wa programming kwa anayehitaji kwa gharama ndogo. Na hata kama hujaamua kuingia kwenye programming, unaweza kupata baadhi ya vitabu vinakusaidia kujenga dhamira, yani kujiandaa, ili hata kama mtu unatengeneza dhamira ya kujifunza programming, angalau unakuwa unafahamu ABCs kuhusiana na programming. Kwa mfano ukija kwa upande wa kujifunza programming, Jikuta Tips, mara nyingi napendelea unaanza na Java programming language. Hiyo inakuwa kama ufunguo wako wa kuingia kwenye ulimwengu wa software development, hatimaye software engineering. Vitabu hivi vinakuwa katika gharama tofauti tofauti. Kuna vitabu unapata kwa shilingi 10,000, shilingi 5,000, 15,000 hata 20,000 kulingana na ujazo wa content za kitabu na vilivyomo ndani. Vile vile mtu unaweza kujisajili kwenye mafunzo ambayo yanakuwa yanaendelea kwa wakati tofauti tofauti kupitia WhatsApp, na muda mwingine tunafanya live sessions. Unaweza ukajisajili kwenye link ambao nimeweka hapo kwenye description. Utaingia, utajisajili, utaweka namba yako ya simu, utaweka jina lako, utaweka anwani yako, ili ndio tunatambua kwamba huyu mtu ni wa wapi, yuko mkoa gani, wako wangapi, uhitaji wa masuala ya teknolojia ni kiwango gani, na ili kutengeneza mikakati mingine. Asante, nafikiri nikutakia wakati mwema. Unaweza kujisajili hapo kama nilivyokuelekeza, lakini vile vile kama unahitaji kitabu unaweza kuipata kwenye namba ambayo utaiona hapa kwenye screen ya simu yako au kifaa chako unatumia kusikiliza ujumbe. Asante.